Karibu mpenzi msikilizaji katika simulizi yetu ya wivu iliyoandikwa na Hassan Mboneche, anayepatikana kwa namba za simu 0673056571 na kuhadithiwa nami Baraka Macha. Hii ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu. Baada ya kufunga biashara, mjomba wake Lugome alielekea kwenye kijiwe cha kahawa ambapo huwakutanisha watu wengi, wazee kwa vijana, maeneo hayo ya sokoni. Kabla hajakaa, aliangaza huko na kule kumtafuta mtu. Alipomkosa, alimuinamia mmoja aliyoketi. "Hujanionia mzee Gwamaka hapa?" alimnongoneza. Aliulizwa naye kabla hajajibu, aliangaza huko na kule ndio akajibu, "Yule kule ndio anakuja." Mjomba wake Lugome kabidi afuatilize macho alimuuliza alipoelekea. Akamwona mzee Gwamaka. "Bwana Gwamaka, ninaomba tukae huko." Mjomba wake Lugome akamuelekeza kwa mkono sehemu aliyokusudia. Pembeni ya mkusanyiko ule kulikuwa na benchi dogo. "Kijana, tuletee kahawa huku." Mjomba wake Lugome akatoa oda kwa mhudumu. "Kuna nini leo mzee mwenzangu? Maana sio kidogo kabisa tangawizi." "Ni kweli, na ukiona hivi ujue ni dalili ya neema." Mjomba wake Lugome aliyefahamika kwa jina la tangawizi alijibu. Mhudumu akawaletea kahawa, akaanza kupiga fundo taratibu. "Sasa bwana tangawizi," alisema, "mimi na yeye marafiki muda mrefu. Ni watu tunafahamiana tangia hapo." Mzee Gwamaka akadakia, "Sahihi. Sasa kuna kijana wangu anataka kuunganisha rafiki wetu uwe wa nguvu zaidi." "Kivipi?" Tangawizi kabidi atoe utambulisho wa Lugome kisha akaeleza kusudio lake. "Poa wangu ameona jambo lilomvutia nyumbani kwako. Amevutiwa na binti Suzi. Hivyo ameniomba kufikisha ujumbe huu ikibidi tufanye jitihada za kuwafanya vijana hawa wawe pamoja. Ama kweli umekuja na jambo la heri. Mimi nilipokea na kuahidi kulifanyia kazi. Binafsi nitashukuru sana, kijana wangu atafurahi pia. Basi tuwasiliane kesho jioni." "Hamna shida." Mzee Gwamaka aliporudi nyumbani mara baada ya kupata chakula na kuingia chumbani tayari kwa kulala, aliwasilisha ujumbe huo aliopatiwa na mzee Tangawizi kwa mkewe. "Kwa hiyo umechukuliaje jambo hilo?" Mkewe aliuliza. "Ni jambo la baraka, na kwa maoni yangu binti yetu ameshakuwa hivyo, ni vyema kaanzishe mji wake. Mimi sina neno la ziada kusema kweli. Nitamtaarifu kesho aje, alafu utamwambia Suzi juu ya ugeni huu." "Sawa." Wakavuta shuka kujifunika. Mchana siku iliyofuata, Suzi akiwa amejituliza nje ya nyumba yao akiperuzi mtandaoni, akatumia ujumbe wa WhatsApp na Dula uliokuwa mjumbe uliompatana na picha ndogo karatasi. "Hongera," ulisomeka ujumbe huo. Wakati picha karatasi ilionyesha jina kamili la Suzi, mbele yake jina la halmashauri na mkoa. Mapigo ya moyo yalibadilika. Alianza kwenda kasi na kuwa mwenye shauku. Akaamua kumpigia Dula. "Wewe," Suzi alisema huko akionekana mwenye bashasha. "Huamini? Serikali imetangaza nafasi za ajira ya walimu leo." "Aisee, asante sana Mungu. Vipi wewe?" "Nami nimo, nilipangiwa Mkuranga Pwani." Hongera yako kwa ulipangiwa mjini." "Mkuranga ni mjini? Si upo karibu na Dar?" "Hamna chochote. Wewe ulipangiwa manispaa ya Moshi ndio upo mjini. Utakuwa na ufaidi kuona mlima Kilimanjaro." Suzi akacheka. "Vipi hujapata kufunga naye ndoa?" Akacheka kwa mara nyingine. "Naona umeamua kunidhihaki. Mimi nakusubiri hiyo tu Suzi. Muda wangu upo kwa ajili yako." Suzi aliguna kisha akasonya. "Kawadanganya watoto wadogo. Huniamini? Unataka nikuamini kirahisi hivyo?" "Bati ninaongea ukweli Suzi. Wewe ndio chaguo langu la maisha. Una nafasi ya pekee moyoni mwangu. Unavojifanya kuwa na maneno matamu ya kuniingiza kinge. Siwezi kuongopea mami. Nipe nafasi moyoni mwako ili nikupe thamani halisi ya uwepo wako hapa duniani." "Wewe huyo?" "Ndio." "Bado sija." Suzi alisema na kusita. Kuna sauti ilimuita. "Mwanangu," mama alimuita. "Dula, ninakuomba tuwasiliane baadaye. Ninataka kuongea na mama." "Mwambie mama mkwe nampenda sana," Dula alisema. Suzi akata simu akaitika wito wa mamaye. "Abe mama, mimi ninatoka mara moja, lakini nitarudi muda sio mrefu. Pale jikoni nimeacha vitu, fanya maandalizi uvipike, maana tunatarajia kupata ugeni maalum jioni." "Sawa mama, na nina jambo la muhimu nataka nikuambie." "Kuhusu nini?" "Serikali imetangaza nafasi za ajira leo, nami nimechaguliwa." "Oh, asante Mungu."
mama yake alisema. Akanyosha mikono juu kumtukuza, kisha akapangusa uso. Baada ya hapo mama yake aliondoka, kisha Suzi akaelekea jikoni. Usiku wa saa 2 mzee Tangawizi aliwasili nyumbani kwa kina Suzi. Aliambatana na mzee mwingine kutoka mtaani anakoishi. Wakapokelewa vyema na mzee Gwamaka. Wakapata chakula pamoja. Baadaye watoto wengine walipoelekea kulala, mzee Gwamaka akafungua uwanja wa mazungumzo. Suzi mwanangu. Abe baba. Hawa wageni unawafahamu? Ndio, mmoja ni mjomba wake kijana mmoja hivi nilisoma naye anaitwa Lugome. Huyo mwingine huwa ninamuona mjini. Sasa ugeni umekuja kwa ajili yako mwanangu. Sisi kama wazazi wako tumeona vyema tukutane kwa sababu kuja na jambo la msingi kama watu wazima. Mzee Gwamaka akatulia kwa sekunde chache. Akaendelea, wageni wetu mbele yako wamekuja kuleta ujumbe wa posa. Suzi joto likampana ghafla, macho yakamtoka. Amani ya moyo ikampotea. Mashaka na sasa akamkithiri. Habari gani tena hii? Kuolewa? Suzi aliwaza. Binti yangu kabla sijamaliza utamu wote, niwaachie nafasi walileta ujumbe waongee. Ninashukuru mzee mwenzangu, mzee Tangawizi alisema. Binti kijana mwenzio Lugome amenituma nilete ujumbe huu kwenu. Amekuona na kuvutiwa na wewe mpate nafasi ya kuanzisha familia. Anakupenda na anahitaji nafasi moyoni mwako. Hivyo kwa ridhaa yako, ninaomba nikabidhi hii kwa mzee mwenzangu. Akatoa bahasha kwenye mfuko wa koti wa ndani akamkabidhi mzee Gwamaka. Hata kama kimwili ulikuwa hapo, lakini kiakili Suzi alikuwa sehemu nyingine kabisa. Mawazo yalikuwa mbali, kwani alichokutana nacho hakutarajia kutokea kwa siku za karibuni namna hiyo. Baada ya maongezi yaliyochukua takriban muda wa saa 1, ndipo maongezi yalitamatika. Lakini huo haukuwa mwanzo wa mazungumzo ya jambo hilo. Mzee Tangawizi na wenzake walipoondoka, wanafamilia walifungua kurasa kujadili swala hilo. Suzi, ujumbe ulioletwa umeelewa? Mzee Gwamaka aliuliza. Nimeelewa baba, Suzi alijibu kwa sauti ya upole. Upo tayari kuolewa? Suzi hakujibu kwa haraka. Mawazo yalikinzana kwa nguvu akilini. Suzi, si unaulizwa wewe hapa? Mama yake akaingilia kati. Sipo tayari kuolewa sasa hivi, Suzi alijibu, sauti ikiwa vile vile ya chini, lakini awamu hii alikuwa mwenye kitetemeshi kidogo. Alikuwa na woga jibu alilotoa kwa wazazi wake. Kwa nini hutaki kuolewa? Mzee Gwamaka aliuliza. Ninatakiwa nitengeneze maisha yangu kwanza, ndipo nifikirie mambo ya kuolewa. Kwa sasa bado mapema sana. Mapema unataka kuletea mimba isiyo na baba ndio ujue kwamba wewe ni mtu mzima? Mzee Gwamaka kainuka, akamrushia ile barua na kuondoka. Fikiria kesho utupatie jibu la kueleweka. Akaendelea kuongea huku akielekea chumbani. Mama akamkazia macho kisha naye akainuka na kuondoka. Aliendelea kukaa pale takriban kwa dakika 10 toka wazee wake walipoondoka, ndipo naye akaelekea chumbani kwake. Kwa hakika jambo hili lilimvuruga kiakili, kumpotezea furaha aliyokuwa nayo toka mchana ya kupata nafasi ya kuajiriwa. Hivyo kabla ya kulala alimpigia simu Lugome, lakini simu zake zilishia kuita pasi kupokelewa. Utakapoona call zangu ninaomba unipigie. Akamtumia ujumbe kisha akajiangusha kitandani. Asubuhi ya siku iliyofuata, Suzi baada ya kuamka alianza na Lugome. Alimpigia simu. Ilivyo bahati ilipokelewa na kumwomba wakutane. Hivyo Suzi baada ya kupata chai alielekea nyumbani kwa mzee Tangawizi. Akapokelewa na Lugome, wakatafuta eneo zuri wakaketi. Hivi Lugome, ni nini hiki umefanya? Suzi alitoa bahasha akamonyesha. Ni dhahiri ya kupendezwa na kilichotokea. Ninaomba unisamehe, najua nimekosea, lakini hiyo ndio nimeona njia nzuri ya kufikisha ujumbe na kuonyesha msisitizo wa hisia zangu. Kwa nini hukuniambia mwenyewe? Ulishindwa kunitongoza mwenyewe? Sio kama nilishinda Suzi. Lengo ni kuonyesha msisitizo wa hisia zangu. Ninakupenda sana na ninashawishika kuhitaji uwepo wako karibu yangu. Mimi sipo tayari kuolewa kwa sasa. Ninataka nitengeneze maisha yangu kwanza. Haya maisha tunaweza kutengeneza pamoja. Kwanza nimesikia umeshapata ajira. Huoni tukiunganisha nguvu tutakuwa na wakati mzuri? Ufahamu kwa ajili wake aliona wazazi wake ameshaanza kusambaza taarifa. Moyo ukapiga kete kwa hasira kidogo. Kwa nini wasambaze taarifa hiyo? Jaribu kufikiria Suzi. Maisha hujengwa kwa kushirikiana, hivyo. Suzi akamkatisha. Sipo tayari, aliongea kwa msitizo. Kilichonileta hapa ni kukuambia kumwambie mjomba wako asifuatilie tena swala hili.
akamkabidhi ile bahasha ya barua ya posa. Pindi Lugome anapokea, simu ya Suzi iliita. Alipoangalia jina la mpigaji lilisomeka Dula, na Suzi badala ya kupokea alibonyeza kitufe cha sauti, ikafanya simu iite pasikuwa na mlio. Kitendo hicho kilichafya moyo wa Lugome na kufanya wivu utawala. "Choo kiko wapi? Ninaomba nikajisaidie." Suzi alimtoa mawazoni, akamwelekeza kwa msitizo wa mkono. Suzi akamwachia simu Lugome, ndipo akaenda chooni. Akiwa chooni iliingia ujumbe mfupi kutoka kwa Dula, ambao Lugome alishuhudia na kuzidi kupigilia msumari hali yake ya mwanzo. "Mbona upokee simu mami?" ulisomeka ujumbe huo. Akagua simu ya Suzi kwa kujiba, akabaini haijawekwa nywila. Jambo lilomfurahisha na kuamini huu ndio mwanzo mzuri wa kutimiza azma yake. Kwa rawa ikazana kuangalia usawa wa choo kama Suzi anakuja. Alipekua orodha majina, alipoona jina la Dula, kainakiri namba jina hilo kwenye simu yake kisha akatulia. Suzi aliporudi, akamkabidhi kama hakuna kitu chochote alichokifanya. Suzi aliporudi nyumbani kwao kutoka kwa kina Lugome, alikuta wazazi wake wamejituliza barazani. Kila alipowasogelea aliona macho yao yalikuwa makavu kwake, kiasi cha kuchipua hisia za wasiwasi. Kulikuwa ni tena kugandana huku, Suzi aliwatania huku akiwapita kuelekea ndani. Usiona kiumba tabasamu bandia, ili hali moyoni alitawaliwa na mashaka tele kuhusu jambo la kuolewa kwake. "Tunakusubiri hapo," mamake alisema. Ikabidi arudi kujumuika nao. "Vipi, umeshafikiria kuhusu habari ya jana?" Mzee Gomaka aliuliza. Suzi akakaa kimya kwa muda, kufikiria anatoa jibu gani ambalo litapelekea amani ndani ya nyumba wasigombani. "Mimi nimeshamalizana na mwenzangu kuhusu hili." "Mmemalizana vipi?" Suzi akatengeneza ukimya kwa mara nyingine. Baadaye akajipa ujasiri wa kujibu. "Tumekubaliana swala la ndoa lisiwepo kwa wakati huu," aliwaongopea. "Suzi, sikiliza wewe mtoto. Usitaka kuleta uchuro katika familia yangu. Unasema usiwane sasa hivi, unataka kuolewa lini?" Mzee Gomaka aliongea kwa ukali. "Umekutana na vijana huko walikokuwa wakuzuzua, si ndio?" "Sio hivi baba. Ninachotaka..." "Hamna cha kutaka. Utolewa na mwanamume huyu. Unataka kutuletea wanaume kutoka mbali huko, alafu watoto wapotelee kwenye miji ya watu. Ni kijana mwenzako wa hapa, wote mna ajira na mnafahamiana kutoka utotoni." "Lakini baba," Suzi akaanza kutokwa na machozi na kwikwi ya kilio. "Nimekuambia utolewa na Lugome. Usitaki kumkaribisha shetani nyumbani kwangu. Mamia wanawake wanahangaika kutafuta waume wa kuolewa huko. Wewe anajitokeza unaanza kuleta maringo." Akabana pua na kurudia maneno aliyoongea Suzi. "Mimi sitaki kuolewa. Muda wangu bado." Akaachia pua. "Sasa nakuambia utaolewa." Akiinuka akaondoka. Akatembea mbali wa mita kadhaa akasimama. "Ama tukubaliane kitu kimoja. Usipotaka kuolewa na kijana huyu, basi sisi si wazazi wako." Suzi badala ya kujibu, aliinuka na kukimbia ndani, huku sauti ya kilio ikiongezeka. Mzee Gomaka naye aliendelea na uelekeo wake. Nini kitatokea? Usikose kufuatilia toleo lijalo.